Ndongo ya aka kaundi ni ya Kitui, Dr. Irene Kasalu, ndailo vile inongeleto ya dhuku mima silikali ni SRC. Mevo ayumbe itumike kuiva alimu ma junior secondary school. Alame dhito maito isi ya miatianyo ya muo malelo univande ya Kenya. Nikana kusukumia kuandi kwa ninza mayati esita alimu mautua kana permanent and pensionable. Kasalu ni wawetaka na edhiwa ilo vile isu ito na kuyana alimu asu nukukwata mba ukuolo kwa misala ya ayumbe. Nukana kutangi ya kisomo cha amaniwa maje ya says na lama mawe tu atamainde na kuasia vanene kavindani kala alimu mome malelu ni maitwa isi ya miatianyo. Nilivoti yake Daniel Mwongela. Mwajumbe wa kaunti ya Kitui Dr. Irene Kasalu ni achathe ni chama thiko wadini ya nomu ingea kati kaunti ya Kitui ni waweta kanilo vili na habani yeto kuiva dhuku mima selekali yeto meke kuiva alimu maji SS na alame hithi yeto kavinda kangi mema lelo ni meheto isi miatianyo ya mugo maje ndanza maya kuandika alimu ya TSC ya maandiketa alimu maa kutua. Hiyo pesa wanasema wanataka kuongeza wabunge. Hiyo pesa ikusone yote. Ipelekwe iajiri the junior secondary school teachers. Kasalu ni waweta kanethi ilo vya ilina ato mikaa kuivadhu kumiasuma selekali iana nuku kwa tambo kuolo kwa mesala ya ayumbe noka netethesi alimu kuandikwa noka na kukombwa kisomo cha manyua maji SS na ala waweta tamaiti ya vanene kuma na miati ya nela alimu methi ito maleluni. Hata ikiwezekana mshahara yetu ikatwe. Usioni vile mbunge kama mimi niko na nguvu, watoto wangu wanaweza soma, lakini watoto wetu hawezi soma vizuri juu walimu wajalipwa. Kwa hivyo pesa iende wapi? Iende kule. Na usuni wao wasewa Kasalu. Na huyo wafunu waweta kana mota ayumbe ima kuende ya kuthukuma na wasi wa mwene ndina kuikithi mabata maa ene ndini mama avi kwa mbunge nene ndi tiwe ndi woka na wenduwa motongo iwonde wala waweta kana wanakuithi ya mbunge nene kwe utumono ningaliko ya selekali mwani meyumba ni ite kuungama na mwene ndina kuikithi ya wasi wake na wewe wika mbunge ni Jensi ni kumitungi ya mubea na kutungi ya CNN mubea nondo hivyo tunavoti ya no to finance bill to asia no lakini watu wa UDA watu wakasema. Na baadaye ujenisi wamedemonstrate wakaangalia wakaona yenyewe ni ukweli hii financial bill ni mbaya. Wakasema irudishwe bunge. Na ikirudi tena bunge juu wanangojea tumalize recess. Tutaenda kusema no. Vitu zingine kama hizi walikuwa wanasema housing lazima zifanye nini? Itolewe. Unaenda kwa sekana. Igata mbunge menyo labu sakuite. Mutu unge mbea magi tui noe ni mana voti ya yes. Na umwezi magi tui tunanga mnye na wasome. Na tuwa asia no. Na ina tuende ya kwa asu. Bika mwana inchi. Na mundu wa Kenya. Uweza kuidhuwa. No asu buko. Undo vailete. Tuwa teleta 27. Ivi kerutu enuke. Na pia undu wana na mundu kwa asia nuko oyu. Nilivote ya blingwa Movo Motongoi TV kuma kaunti ni ya Kitui. Neto Onesmas. Chalo.